Hakuna Mungu kama wewe, mtakatifu Mungu wa Israeli. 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 Hakuna Mungu kama wewe, mtakatifu, mtakatifu, oh Mungu wa Israeli. Hakuna Mungu kama wewe, mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Israeli. Hakuna Mungu kama wewe, mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Israeli. Hakuna Mungu kama wewe, mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Israeli. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, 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 hakuna wewe Baba sana. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe Baba. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe Baba.
Unayetosha ni wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tazama Baba, tunalinua jina lako lipitalo majina yote. Tunasema asante Baba kwa neema yako na upendo wako mwingi. Hakuna kama wewe Yesu. Hakuna kama wewe Baba. Wewe ni Baba yetu. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu wetu. Tunanyenyekea chini ya mkono wako, tukilinua jina lako Baba lipitalo majina yote. Hakika mbingu na dunia. Katika mwaka huu tunaanza na kitu hiki, kufunikwa kwa uwepo wa Mungu. Haleluya! Kufunikwa kwa uwepo wa Mungu. Kufunikwa kwa uwepo wa Mungu. Yaani kufunikwa kwa uwepo. Yaani uwepo wa Mungu unatumika kukufunika wewe. Unatumika kufunika au kufunikwa na uwepo wa Mungu. Maana yake uwepo wa Mungu ukufunike. Tunaanzaje mwaka? Tunaanzaje? Tunatembeaje? Tunaendaje? Ili kusimama vizuri katika nafasi yetu na kwenye wajibu wetu, Mungu atupeleke viwango vingine na kutuheshimisha, lazima tuwe tumefunikwa na uwepo wa Bwana. Haleluya! Lazima tuwe tumefunikwa na uwepo wa Bwana. Lazima mahali petu pafunikwe na uwepo wa Bwana. Lazima familia zetu zifunikwe na uwepo wa Bwana. Kazi zetu zifunikwe na uwepo wa Bwana. Haleluya! Ndio. Madhabahu hii ifunikwe na uwepo wa Bwana. Mazingira haya yafunikwe na uwepo wa Bwana. Amen. Kabisa. Na uwepo wa Mungu aliye hai ufunikwe na uwepo wa Bwana. Hakuna kutembea bila uwepo wa Bwana. Hakuna kuisha, hakuna mafanikio yaliyo nje ya uwepo wa Bwana. Mafanikio ya watu wa Mungu yanategemea kiwango cha walivyofunikwa na uwepo wake. Na uwepo wake. Kwa kiwango kile kile ulichofunikwa na uwepo wake, ndicho kiwango kile kile ambacho utaenda mbali. Haleluya! Musa kilijua hilo, akasema, Bwana, siwezi kuondoka mpaka uwe na sisi. Maana yake anasema mpaka uwepo wako uwe nasi. Na Mungu anamwambia, hakika utaenda na sura yangu. Haleluya! Maana utaenda na uwepo wangu. Uwepo wake. Uwepo wake. Tunaposema kufunikwa na uwepo wa Mungu, ni hali ya kiroho ya ukaribu na Mungu unaodhihirishwa kwa nguvu, utukufu, ulinzi na upendeleo wa kipekee. Kufunikwa na Mungu ni hali ya kiroho ya ukaribu na Mungu. Hali ya kiroho ya ukaribu na Mungu, uwepo wake. Huyo atakaa kwenye kivuli au uvuli, maana yake atafunikwa na Mwenyezi, yani na Mungu mwenyewe. Haleluya! Atafunikwa na Mungu mwenyewe. Kwa lazima Mungu atufunike. Kama Mungu anataka tuwe salama, hakuna kingine kitakachotumika ni kutufunika kwa uwepo wake. Sasa mwingine anasema atatufunika kwa mbawa zake. Sasa mwingine anatumia neno stara. Stara kinafunika, lakini ambayo huwa inafunika ili watu wasiguswe na shida yoyote. Haleluya! Anasema stara. Tutafunikwa na stara. Tutafunikwa na mbawa zake. Na mbawa zake, uwepo wake. Haleluya! Hizo ni lugha zinazowakilisha uwepo wake. Uwepo wake. Tunasema ni kuwa pamoja na sisi. Katika Mathayo sura ile ya 10:28 mstari wa 20. Mstari wa 20 anasema, nitakuwa pamoja na tazama, nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari, hata mwisho wa nyakati, hata mwisho wa kipindi chako cha kuwepo. Mungu anataka kuwa pamoja na wewe. Ndio kusema uwepo wake utakuwa pamoja nawe. Haleluya! Ndio. Mwaka huu huwezi kuona matokeo ya yale uliyoyapanga kwa vile ulivyoviweka. Kwanza wengine hata kupanga hawajapanga. Na hawajaona hata cha kupanga. Hiyo tu kuona cha kupanga tunahitaji uwepo wa Bwana. Kuona cha kupanga tunahitaji uwepo wa Bwana. Maana wengine hata hawajaona cha kupanga. Sasa tunaanza maombi, tunaendelea kuombea nini sasa? Maana hatujaona cha kupanga. Kwa hiyo inabidi tugeuze maombi, badala ya kuombea yale unayopanga, tukuombee uone cha kupanga. Kwa hiyo tunafanya reverse plan. Bwana tusaidie sana. Amen. Haleluya. Amen.
uongozi na nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu. Acha niseme maana ya mwisho. Tunaposema kufunikwa na uwepo wa Mungu, kufunikwa kwa uwepo wa Mungu juu yako katika maisha yako nini? Ni kuwekwa chini ya kivuli cha Mungu. Kuwekwa chini ya kivuli cha Mungu, ambapo huleta matokeo ya faraja, amani, nguvu na maelekezo au mwelekeo wa kimungu kabisa. Kuwekwa chini ya kivuli cha Mungu, chini ya kivuli cha Mungu, chini ya kivuli cha Mungu. Watu wa Mungu tunahitaji kufunikwa kwa uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Kazi zetu zinahitaji kufunikwa kwa uwepo wa Mungu. Katika Zaburi sura ya 91, Zaburi sura ya 91 mstari ule wa kwanza, kama kuna mtu anaweza kalisomea haraka kwa sababu nataka kutumia muda mfupi hapa, lakini nizungumze mambo yote hapa. Kutembea katika uwepo wa Bwana, kuna ushindi mkubwa kutembea ukiwa umefunikwa na uwepo wa Bwana. Kuna mafanikio makubwa kutembea ukiwa umefunikwa na uwepo wa Bwana. Haleluya! Ndio. Kufanya biashara tukiwa tumefunikwa na uwepo wa Bwana ndio ushindi wetu. Usifanye biashara kiholela kinyamafu. Usifanye biashara kizembe. Hapana. Haleluya. Fanya biashara una uhakika kuna uwepo wa Bwana. Hakuna sijui unaona kana nini unaanza kuhangaika, kubabaika, unaanza kutetemeka. Umeona watu wamechinja kananili fulani kipindi fulani hivi kule shuleni kwetu enzi hizo, wanafunzi watundu kweli afu wakorofi afu wakubwa kweli. Nakumbuka miaka 20 na maliza la 7. Sasa tunaona hiyo tayari maana yake ndevu zimeshachukulia hapo, si ndio? Haya, sasa upendeleo. Kuna mahali utapita ambapo wengine hawataweza kupita kwa sababu kuna upendeleo juu yako wa kimungu. Haleluya. Kuna mahali utafanikiwa ambapo wengine hawawezi kufanikiwa kwa sababu kuna upendeleo wa kimungu kabisa juu yako. Juu yako, na hapo utaweza nikwambie, huwezi kusimama vizuri kwenye kusudi, kwenye nafasi yako. Nilisema unasimama vizuri kama baba, kama mama, kama mtoto, kama mwanafunzi, kama nani. Huwezi kusimama vizuri kwenye eneo hilo mpaka kuna uwepo wa Bwana juu yako. Mpaka kuna uwepo wa Bwana juu yako. Uwepo wa Bwana ndio utakao kufanya usimame kwenye nafasi yako vizuri na kutekeleza wajibu wako vizuri kabisa. Na Mungu akishafanya hivyo, yeye anakupeleka viwango vingine na anakuheshimisha. Lakini pia nimesema ni nini kufunikwa na uwepo wa Bwana? Nini? Ni hali ya kipekee ya mtu au watu kuwa chini ya ulinzi, ushawishi na uongozi au nguvu ya Mungu. Unakuwa chini ya ulinzi, special protection. Unakuwa chini ya ulinzi, special protection